juu yako. Subiri mpaka uvumilivu wa Mungu ufike ukomo juu yako. Leo tutaenda kuangalia umuhimu wa kutii Injili kwa wakati na kugeukia Mungu kwa wakati ambapo Mungu anatuita. Kuna hatari sana pale ambapo uvumilivu wa Mungu utakuwa umefika mwisho. Wakati ambapo uvumilivu wa Mungu unafika mwisho juu ya mtu, hakuna namna nyingine tena yule mtu anaweza akaokolewa. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia umuhimu wa kusikia na kutii Injili kwa wakati, kabla uvumilivu wa Mungu hujafika mwisho juu yetu, kabla uvumilivu wa Mungu hujakoma juu yetu, kwa sababu Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa upendo. Lakini ndugu yangu, fahamu kwamba upendo wa Mungu na wema wa Mungu na rehema za Mungu, fahamu kwamba zinakuwa na mwisho wake. Uvumilivu wa Mungu na huruma za Mungu zinakuwa na mwisho wake. Wakati ambapo Mungu anamhurumia mwanadamu, wakati ambao Mungu anamhurumia mwanadamu, anampa muda ili aweze kugeuka. Kwa hiyo huyo mtu ataishi akiendelea kufanya asiyompendeza Mungu, lakini Mungu anazidi kumvumilia kwa sababu upendo wake, hataki yule mtu apotee. Lakini wakati ambapo yule mtu anaendelea kupuzia na kudharau huo uvumilivu ambao Mungu anamvumilia, utafika wakati ambapo ule uvumilivu wa Mungu utafika mwisho juu ya huyo mtu, na hakutakuwa na namna nyingine tena ambayo yule mtu anaweza akaokolewa. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia kwa nini tunapaswa kuweza kutii Injili pale ambapo tunasikia na kumgeukia Mungu kwa wakati ambapo Mungu anatuita. Kwa sababu wakati ambapo tunasikia Injili na bado tunaendelea kufanya mioyo yetu kuwa migumu, bado tunaendelea kufanya shingo zetu kuwa ngumu, hatutaki kumgeukia Mungu kila siku. Wakati ambapo tunasikia Injili ya kutubu, Injili ya kuacha dhambi, na bado tunaendelea na kufanya mambo yasiyompendeza Mungu, huku dhambi zetu zikishuhudia kwamba mambo hayo hayampendezi Mungu. Fahamu ndugu yangu kwamba uvumilivu wa Mungu upo juu yetu. Mungu anatuvumilia, na sio kwamba Mungu haoni vile ambavyo tunafanya, na sio kwamba anafurahia na matendo yetu tunayofanya ambayo hampendezi. Fahamu ndugu yangu kwamba ni kwa sababu ya kwamba Mungu anatupenda na hataki tupotee. Ndio maana anatupa muda, anatuvumilia, anatuongezea muda ili tuweze kutubu. Kwa sababu lengo la Mungu kumwacha mtu mwovu aendelee kuishi, aweze kusikia Injili na aweze kutubu, aweze kuokolewa. Huo ndio upendo wa Mungu. Hayo ndio makusudio ya Mungu ambayo Mungu anakusudia. Kwa hiyo hata mimi, hata wewe ndugu yangu, kama maisha yako unaishi nje ya wokovu, maana yake ni kwamba hujamwamini Yesu Kristo na kumpokea na kuoshwa dhambi zako, fahamu kwamba Mungu anakuvumilia toka ile siku uliposikia Injili. Zaidi ya miaka, wewe mwenyewe unajua ni zaidi ya miaka mingapi imepita toka unaendelea kusikia Injili, na Mungu anakuita, na Mungu kila siku anakuita. Kila kona ukipita unasikia Injili. Na hata wakati mwingine Mungu mwenyewe amesema na wewe kwa tafakari zako, amesema na wewe wakati unalala usingizi. Mungu amesema na wewe kwa njia nyingi sana, na hata leo hii bado tena anasema na wewe kwa njia hii. Na kwa nini Mungu anaendelea kukuhubiria kila siku? Fahamu kwamba Mungu anakuhubiria ili uweze kusikia Injili, ili uweze kumgeukia. Kwa sababu wakati ambapo utaondoka nje ya Kristo, wakati ambapo utaondoka katika dhambi, fahamu kwamba ni uzuri kwa Mungu, kwa sababu yeye anasema afurahi kufa kwake mtu mwovu. Ndio maana Mungu anatuvumilia kila siku, anatuvumilia na kutuhubiria Injili kila siku ili tuweze kumgeukia. Lakini kuna hatari pale ambapo tunapuuzia uvumilivu wa Mungu, kwa sababu kuna wakati ambapo uvumilivu wa Mungu unafika mwisho juu ya ukomo wa mtu. Kuna wakati ambapo huo uvumilivu wa Mungu unafika mwisho juu ya taifa au juu ya jamii au juu ya familia. Kuna wakati ambapo uvumilivu wa Mungu unafika. Kwa hiyo leo tutaangalia uvumilivu wa Mungu, jinsi Mungu anavyotuvumilia, na tutaangalia hatari ya kupuuzia huo uvumilivu wa Mungu ambao anatuvumilia ili tuweze kutubu. Tunasoma katika Biblia, tunaona katika kile kipindi cha Nuhu, wakati ambapo kipindi cha Nuhu maasi yalivyoendelea kuzidi kama alivyoongezeka katika nyakati hizi, Mungu alimwambia Nuhu aweze kutengeneza safina ili aweze kujiokoa yeye na familia yake. Wakati ambapo ile safina ilipokwisha kutengenezwa, tunaona kwamba Mungu alimwambia Nuhu aingie yeye na watu wa nyumbani mwake pamoja na wale wanyama wachache. Lakini kabla ya gharika kushuka, Mungu alikuja akafunga ule mlango, na baada ya siku 7 gharika ikaja ikashuka. Tunaona kwamba mlango wa safina ulifungwa siku 7 kabla mvua kunyesha. Mlango wa safina ulifungwa siku 7 kabla mvua kunyesha. Mungu alifunga mlango mwenyewe.
Na tunasoma kwamba tunaona kwamba baada ya Mungu kufunga ule mlango wa safina, na wale watu walipokuja kujua kutambua kwamba hukumu ya Mungu inakuja, walipokuja kufungua macho yao na kuona kwamba hukumu ya Mungu inashuka, wengine wengi walikuja kutamani kuingia katika safina ile, lakini tayari Mungu alikuwa ameshafunga ile safina mwenyewe. Kwa hiyo wengine walikuja kutamani wakimwambia Nuhu, tufungulie, lakini kwa sababu Nuhu si yeye aliyefunga mlango, ni Mungu mwenyewe aliyefunga, hakuna namna yoyote ambayo mtu angeweza kuingia katika ile safina. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya zile siku 7 mvua ilishuka na wote wakaangamia katika ile gharika. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu hawa, kipindi ambapo Nuhu alikuwa anajenga ile safina, miaka ile yote, miaka zaidi ya 100, wakati ambapo Nuhu alikuwa anajenga ile safina, wale watu walikuwa wanaipuuzia na kudharau injili ambayo Nuhu alikuwa anahubiri, akiwaambia kwamba watu watubu, wageuke, kwa sababu hukumu ya Mungu inakuja. Lakini wale watu walipuuzia na kudharau. Wale watu walimwona Nuhu kwamba amerukwa na akili. Wale watu walimwona Nuhu kwamba amechanganyikiwa. Lakini Nuhu akiendelea kujenga safina, akiwaambia kwamba hii safina najenga kwa sababu hukumu inakuja, gharika inakuja. Kwa hiyo ndugu zangu, mtubu, mgeukie Mungu. Mtubu, mgeukie Mungu. Tubu, mgeukie Mungu, maana hukumu inakuja. Lakini wale watu walipuuzia na kudharau. Hawasijua kwamba wakati huo wote ambao Nuhu anajenga safina, zaidi ya miaka 100 ambao Nuhu anajenga safina, Mungu alikuwa anawavumilia aweze kutubu. Kwa hiyo uvumilivu wa Mungu ulikuwa juu yao, ukiwangoja waweze kutubu, ukiwangoja wasikie injili watubu. Wale watu waliendelea kudharau na kupuuzia injili ambao Mungu alikuwa anawahubiria waweze kutubu na kugeuka. Nini kilitokea baada ya safina kujengwa? Baada ya Nuhu kujenga ile safina, tunasoma sasa hapa Biblia, tunasoma Mungu akamwambia Nuhu aingie yeye na nyumba yake na wale wanyama chache, aingie katika ile safina. Lakini tunaona kwamba baada ya Nuhu kuingia katika ile safina, tunaona kwamba mvua haikunyesha wakati huo, lakini tunaona kwamba siku 7 baadaye mvua ilinyesha mbele. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura 7. Neno la Mungu anasema Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Anasema turuke tuendelee mstari wa 4. Anasema kwa maana baada ya siku 7 nitainyesha dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nilichokifanya juu ya uso wa nchi nitakifutilia mbali. Ukiendelea kusoma ukiruka mstari wa 10, anasema ikawa baada ya siku hizo 7 maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Ikawa baada ya siku 7 hizo maji ya gharika yakashuka juu ya nchi. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba wakati ambapo Nuhu aliingia na familia yake katika ile safina, Mungu mwenyewe akaja akafunga ule mlango wa safina. Ukiendelea kusoma ukiruka kuanzia mstari wa 16, anasema na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia Nuhu na wale wanyama na familia ya Nuhu, akamfungia katika ile safina. Kwa mlango wa safina ukawa umefungwa. Lakini tunaona kwamba mlango wa safina ulipofungwa, baada ya Mungu kumfungia Nuhu katika ile safina na wale wanyama, yeye mwenyewe alipofunga mlango, tunasoma kwamba baada ya siku 7 mbeleni gharika ikaja ikashuka ikaangamiza wote. Kwa hiyo tunasoma kwamba hawa watu ambao walikuwa wanapuuzia, hawa watu ambao walikuwa na dharau uvumilivu wa Mungu ambao ulikuwa unawangoja wakati ambapo safina ilipokuwa inajengwa, hawa tunaona kwamba wakati ambapo mlango umefungwa, walikuja wengine, pengine walikuja wakitamani kuingia. Wengi walitamani yamkini kuingia katika ile safina. Wengi waliona kwamba hukumu ya Mungu, waliona kwamba ni kweli hukumu ya Mungu inashuka. Wengine wakaanza kuona ishara na dalili kwamba hukumu ya Mungu kweli inakuja. Wengine wakaanza kusadiki maneno ambayo Nuhu alikuwa anawaambia kwamba mgeuke kwa sababu hukumu ya Mungu inakuja. Wengine sasa wakaanza kutaka kuingia, wakasadiki yale maneno kwamba kweli kumbe Nuhu alikuwa anasema kweli. Kwa sababu wengine wakatafakari kwa akili zao, inakuwaje huyu mtu kweli amejifungia siku 7 sasa hivi, huyu mtu leo ni siku ya 6, huyu mtu amejifungia katika hii safina. Huenda ni kweli kabisa kwamba hukumu ya Mungu inakuja. Kwa hiyo wengine wakaona hivyo. Kwa hiyo baada ya kuona hivyo, wengi wakataka kumwambia Nuhu, tufungulie maana tumesadiki maneno hapo.
tufungulie, maana kweli tumejua kwamba hukumu ya Mungu inakuja na sisi tuko tayari kuokolewa. Tufungulie. Lakini kwa sababu Nuhu mwenyewe hakufunga safina, Mungu mwenyewe ndiye aliyefunga ile safina. Mungu mwenyewe ndiye aliyefunga ule mlango wa safina. Na kwa sababu kwamba hivyo hakuweza kufunguliwa, wale watu hawakuweza kuingia katika ile safina. Kwa hiyo wengi walikuja wakajikutanisha pale katika ule mlango wa safina wakitaka kuingia, lakini kwa sababu ya kwamba uvumilivu wa Mungu ulikuwa umeshafika ukomo, uvumilivu wa Mungu ulikuwa umeshafika mwisho juu yao, hawakuweza kuokolewa wote. Baada ya zile siku 7 gharika ikashuka ikaangamiza wote. Kwa hiyo ndugu yangu, fahamu kwamba uvumilivu wa Mungu ambao Mungu anatuvumilia au anamvumilia mtu, ukifika mwisho ule uvumilivu, ukifika mwisho hakuna tena nafasi nyingine ya kuokolewa. Ukifika mwisho hakuna namna nyingine tena ya kuokolewa. Haijalisha kwamba huyo mtu atalia kwa machozi ya damu, haijalisha kwamba atafanya nini, lakini uvumilivu wa Mungu ukishafika mwisho juu ya huyo mtu, neema ya Mungu ikiondoka juu ya huyo mtu, hawezi tena kuokolewa. Kwa hiyo usifurahie ndugu yangu kuendelea kuishi bado unafanya dhambi, bado unatenda dhambi na unasema kwamba huenda labda Mungu akuoni. Fahamu kwamba Mungu anakuvumilia kwa sababu hataki tupotee. Lakini siku uvumilivu wa Mungu ukifika mwisho juu yako, hakuna namna nyingine tena unaweza kuokolewa. Hakuna namna nyingine unaweza kuokolewa. Ndicho kilichotokea hawa watu wa kipindi cha Nuhu. Hawa watu wa Nuhu walikuwa wanadharau, walikuwa wanapuuzia uvumilivu wa Mungu ambao Mungu alikuwa anawavumilia kwa muda wote huo ili waweze kutubu. Lakini baada ya kwamba mlango ule umefungwa, wengi wakataka kuingia, lakini tayari ulikuwa mwisho umefika. Tayari ulikuwa mlango wa neema umefungwa juu yao. Tayari uvumilivu wa Mungu ulikuwa umeshafika mwisho juu yao. Kwa hiyo wengi waliangamia. Na tunasoma kwamba wakati ambapo Kristo alipokuja hapa duniani, tunasoma kwamba wakati ambapo Kristo anamaliza safari ya huduma yake hapa duniani, alipotoa uhai pale Calvary, tunasoma kwamba alishuka huko kuzimu kwaendea hawa watu wa kipindi cha Nuhu, kwenda kuwahubiria makosa yao walioyafanya, mpaka wakajikuta wapo huko kuzimu. Kwa sababu wakati ambapo wale watu walipoangamizwa na ile gharika, wote walisombwa wakapelekwa huko kuzimu. Na Yesu Kristo hapa anakuja kuwaendea huko kuzimu, akwenda kuwahubiria juu ya makosa walioyafanya, na makosa walioyafanya ni kudharau na kupuuzia uvumilivu wa Mungu, ambao uvumilivu huo ulikuwa unaangoja waweze kugeuka kipindi ambapo safina ilikuwa inajengwa. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, tunasoma ile sura ya 3 mstari wa 20. Labda tuanzie mstari wa 18 ili tuweze kuelewa vizuri. Anasema, kwa maana Kristo kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atuletee kwa Mungu mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni akawahubiri. Hao ambao wamekaa kifungoni ambapo wanasumuziwa hapa ni wale watu wa kipindi cha Nuhu. Ndio Kristo aliwaendea huko kuzimu. Lakini mstari wa 20 anasema watu wasiotii hapo zamani, watu wa kipindi cha Nuhu. Nasema uvumilivu wa Mungu ulipokuwa kungoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Maana kwa hiyo hapa tunaona kwamba Kristo anashuka huko kuzimu, anashuka kuwaendea hawa watu wa kipindi cha Nuhu, watu ambao walikuwa hawatii, watu ambao walikuwa hapo zamani, wakati ambapo walikuwa wanahubiriwa nchini wakakataa kutii. Kristo aliwaendea huko watu ambao walipuzia na kudharau uvumilivu wa Mungu. Nasema kwamba watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa kingoja, kwamba hawa watu walikuwa wanadharau na kupuzia ule uvumilivu ambao ulikuwa unaongoja waweze kutubu. Kipindi ambapo safina ilikuwa inajengwa, safina ilijengwa zaidi ya miaka 100, watu walihubiriwa, Nuhu aliwaambia kwamba jamani, geuke kwa sababu hukumu inakuja, lakini walipuzia, wasijue kwamba uvumilivu wa Mungu ulikuwa unaongoja. Lakini hapa ilipofika hukumu ya Mungu iliposhuka, gharika iliposhuka, ikawasomba wote, ikawapeleka huko kuzimu. Fahamu ndugu yangu kwamba huko kuzimu inafananishwa na gereza kubwa ambalo ina milango yake. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hawa watu wote wa kipindi cha Nuhu walipelekwa katika gereza lao maalum huko kuzimu,
ambapo Kristo alikuja akaenda kuwahubiria makosa yao, na makosa yao waliokuwa ambao waliwapelekea mpaka wapo katika ile gereza la kuzimu ni kudharau na kupuzia uvumilivu wa Mungu ambao ulikuwa unaongoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa inajengwa. Ndivyo kilichowakuta hawa watu wa kipindi cha Nuhu. Kwa hiyo ndugu yangu, fahamu kwamba hata leo, hata sisi pia, hata sisi ndugu yangu, fahamu kwamba sisi ambao tumefikiwa na miisho ya dunia, kama kwamba usizani kwamba sio kwamba Mungu anakawia kuja kuhukumu hii dunia, kwa sababu Mungu anasema kwamba hii dunia imewekwa akiba kuangamizwa tena kwa moto, na wala sio kwa gharika ya maji tena. Usizani kwamba ndugu yangu kwamba hukumu ya Mungu inakawia. Usizani kwamba hukumu ya Mungu imechelewa. Fahamu kwamba ndugu yangu, ni uvumilivu wa Mungu. Mungu anatuvumilia. Miaka zaidi ya 2000 sasa hivi Mungu ametuvumilia huko. Mungu ametuvumilia ili tuweze kuingia katika safina ambayo ni Yesu Kristo. Ametuvumilia kwa muda huo kwa sababu hataki mtu apotee. Anatuvumilia. Lakini fahamu kwamba uvumilivu wa Mungu ukifika mwisho juu yetu, fahamu kwamba kuna nafasi nyingine ya kuja kuokolewa. Kwa hiyo ni heri tukapate kutii Injili na kutubu kwa wakati, kwa sababu Mungu anatuvumilia. Anakusoma neno la Mungu, anasema soma katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3, soma kuanzia ule mstari wa tusome kuanzia ule mstari wa 8. Anasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali vumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Unaona, Mungu anasema kwamba hataki mtu yeyote apotee. Anasema sio kwamba anakawia kuleta hukumu hapa duniani, sio kwamba anakawia kuja kuharibu hii dunia. Fahamu kwamba hii dunia inaharibika tangu miaka na miaka. Hii dunia inaharibika. Biblia inasema kwamba hii dunia inaliwalewa kama mlevi kwa sababu ya dhambi imeilemea dunia. Fahamu kwamba hii dunia ndugu yangu imechafuka. Mambo yanayotendeka katika hii dunia ni zaidi hata wakati mwingine wa Sodoma na Gomora, mambo ambayo yanatendeka katika hii dunia. Lakini sio kwamba Mungu haoni, kwa sababu anavumilia watu wake ambao injili injili inawalilia katika mioyo yao. Mungu anawavumilia ili waweze kutubu na kugeuka kabla gharika ijaja, kabla ule moto hujashuka, kabla hukumu ya Mungu hujashuka. Mungu anavumilia wewe unayesikia injili. Amenivumilia nami ambao nilikuwa katika dhambi. Mungu anatuvumilia, kila mmoja anavumiliwa, kila mmoja, na hii dunia pia Mungu anavumilia. Na hapa anasema kwamba si kwamba anakawia kuja kuleta hukumu duniani. Sio kwamba anakawia. Watu wanasema kwamba Kristo, tumesikia tangu enzi za mababu kwamba Kristo anarudi, Yesu Kristo anarudi. Fahamu kwamba ndugu yangu, huyo Yesu ambao umesikia, ambao babu yako alikuwa amesikia, fahamu kwamba huyo Yesu sio kwamba haji. Fahamu kwamba sio kwamba amekawia. Fahamu kwamba ni wakati wote na saa ambao tunaishi anakuja. Lakini fahamu kwamba kwa sababu kwa nini amekaa muda mrefu hajarudi? Miaka 2000 imepita. Ni kwa sababu anatuvumilia sisi watu wa mataifa, anatuvumilia. Mungu anatuvumilia ili tuweze kuokolewa. Kwa hiyo uvumilivu wa Mungu upo juu yetu ili tuweze kupona. Tupone na gharika, tupone na hukumu inayokuja. Kwa hiyo Mungu anatuvumilia kwa sababu anataka tufikirie toba. Anataka tufanye maamuzi ya kutubu. Kwa maana Mungu anatuvumilia. Lakini tukipuuzia na kudharau uvumilivu wa Mungu ambao Mungu anatuvumilia, wakati ambapo utafika mwisho, wakati ambapo utafika ukomo wake, haijalisha kwamba tutakuja, tutalia, tutafanya nini, uvumilivu wa Mungu wakati ambapo utafika mwisho, hakuna namna nyingine yoyote ambayo tunaweza tukaokolewa. Tunasoma tena wakati ambapo kipindi wana wa Israeli walivyomwasi Mungu na wakaenda kufanya machukizo na wakakataa sheria na maagizo ya Mungu. Mungu alikuwa anawatuma watumishi wake kwenda kuwarejesha, kwenda kuwageuza, kuwahubiria waweze kutubu na kuachana na machukizo yao. Lakini wao waliendelea kuabudu miungu, wao waliendelea kufanya machukizo, wao waliendelea kuabudu sanamu, wao waliendelea kumchukiza Mungu, wakaendelea kumchukiza Mungu. Lakini Mungu akawa anawavumilia kwa muda, akawa anawavumilia kwa watuma watumishi wake. Kila siku amewatuma manabii wake waende kuwahubiria, lakini wale watu walidharau na kuwapuzia na kuwacheka wale watumishi wa Mungu ambao Mungu alikuwa anawatuma, na wengine wakawaua, kina Isaya wakawaua, na manabii wengi wakauawa kwa sababu walikuwa wanashupaza shingo zao, walikuwa wanafanya mioyo kwa migumu, wasijue kwamba uvumilivu wa Mungu ulikuwa anaongoja, wakati ambao Mungu alikuwa anaongoja, wakati ambapo Mungu alikuwa anawavumilia. Lakini tunasoma kwamba uvumilivu wa Mungu ulipofika mwisho juu yao, tunasoma kwamba walikuja wote wakafutwa,
wote walikuja wakaangamizwa, na wachache ambao walikuwa wamebakia katika ule mji wakapelekwa huko utumwani. Tunasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 36. Neno la Mungu linatuambia, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 36 mstari wa 11. Anasema, mstari wa 11 anasema, Sedekia alikuwa na umri wa miaka 21 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 11. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Mungu wake, wala hakunyenyekesha mbele ya Yeremia nabii aliponena kwa kinywa cha Bwana. Tena akamwasi mfalme Nebukadneza aliyemwapisha kwa Mungu, lakini akajifanyia shingo ngumu. Anasema akajitia moyo nguvu asimgeukie Bwana Mungu wa Israeli. Na zaidi ya hayo, wakuu wote wa makuhani na watu wakakosa mno sawasawa na machukizo yote ya mataifa, wakainajisi nyumba ya Bwana aliyoitakasa katika Yerusalemu. Naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake, akiondoka mapema na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake. Sura 16 anasema, lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kudharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake. Anasema hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Kwa hiyo tunaona kwamba hawa watu wana wa Israeli ambao walimwasi Mungu aliwatuma watumishi wake wakawageuze, lakini hawalimdharau na kuwacheka na kuwadhihaki watumishi wa Mungu. Lakini ghadhabu ya Mungu ilivyoshuka, juu yao, neno la Mungu anasema hata kusiwe na kuponya. Maana yake ni kwamba uvumilivu wa Mungu ulifika mwisho juu yao. Hakuna yeyote ambaye angeweza kupona hapa tena. Hakuna yeyote ambaye angeweza kuokolewa tena. Hakuna yeyote ambaye angeweza kupona, kwa sababu uvumilivu wa Mungu ulifika mwisho juu yao. Mungu aliwavumilia kwa muda, lakini wakadharau na kuvuzia uvumilivu wa Mungu ambao ulikuwa unaongoja waweze kutubu waweze kutubu na kumgeukia yeye. Ghadhabu ya Mungu ilivyozidi, hata kusiwe na kuponya tena, wale watu wakaja Nebukadneza akaja akawaangamiza, akawachinja pale kama kuku, wengi wakachinjwa wakauawa, na wengine waliobaki wachache wakachukuliwa wakapelekwa huko utumwani. Maana yake ni kwamba uvumilivu wa Mungu ulikuwa umefika mwisho juu yao. Maana yake ni kwamba mlango wa neema ulikuwa umefungwa juu yao, hawakuweza tena kuokolewa. Na ndivyo ilivyo katika nyakati hizi, ndugu yangu. Fahamu kwamba nyakati ambazo tunaishi katika nyakati ambazo kila mtu anahubiriwa Injili, kila mtu anasikia Injili, lakini watu wengi wanadharau na kupuuzia Injili ya Kristo. Kama neno la Mungu linavyotuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 4 kwamba je, udharau wema wa Mungu na uvumilivu wa Mungu? Usijua kwamba wema wa Mungu unakuvuta pale kutubu, lakini kwa kadri ya ugumu wa moyo wako unajiwekea akiba kwa hasira ya hukumu. Kwa hiyo tunadharau wema wa Mungu na uvumilivu wa Mungu ambao Mungu anatuvumilia ili tuweze kutubu, lakini tusijua kwamba unajiwekea akiba hasira, kwa sababu wakati ambao uvumilivu wa Mungu utafika mwisho juu yetu, hakika tutakuwepo na kilio na kusaga meno, lakini hakutakuwepo tena nafasi nyingine ya kuokolewa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tuweze kuingia katika safina, tuweze kuingia ndani. Mungu hujafika mwisho juu yetu kabla mlango wa neema hujafungwa juu yetu. Fahamu kwamba ndugu yangu, uvumilivu wa Mungu ambao Mungu anavumilia ni nafasi ya wewe kuokoka. Uvumilivu wa Mungu ambao Mungu anatuvumilia ni nafasi ya sisi kuweza kuokolewa. Sio kama Mungu anafurahia mambo ambayo tunayafanya sirini. Hizo picha chafu ambazo tunatazama sirini, hakuna mtu ambaye anakuona, lakini Mungu anakuona. Uasherati ambao unafanya na unasikia kwamba na kila siku unasikia kwamba uasherati hawataweza kurithi ufalme wa Mungu. Fahamu kwamba Mungu anavumilia. Levi, usinzi, mambo yote mabaya ambayo unafanya, fahamu kwamba sio kwamba Mungu anafurahia. Mungu, ndugu yangu, fahamu kwamba anakuvumilia. Hivyo basi, hesabu uvumilivu wa Mungu kuwa ni nafasi ya wewe kuokoka. Kwa sababu neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 15. Neno la Mungu linatuambia kwamba nani hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa. Anasema nani hesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Kwa hiyo tuhesabu uvumilivu wa Mungu ambao anatuvumilia kuwa ni nafasi ya sisi kuokolewa, kwa sababu Mungu anatuvumilia ili tuweze kuokoka. Mungu anavumilia kila siku, unaona jua linazama na kuchomoza,
Fahamu kwamba ndugu yangu, wakati ambapo Mungu anakuvumilia, anakupa neema kuendelea kuishi. Usifurahi kuendelea kuishi tu ndugu yangu. Usiendelee kufurahia kuishi maisha yako huku ukiwa nje ya Kristo, huku unaendelea kufanya maovu. Fahamu kwamba Mungu anakuvumilia. Hiyo nafasi ambayo umepewa, hiyo ndio nafasi ya wewe kutubu. Hiyo ndio nafasi ya wewe kutubu. Wakati ambao Mungu amekuepusha majanga, amekuepusha ajali, Mungu amekuepusha na mambo mengi, wakati hata Mungu anakutendea miujiza kadha wa kadha, fahamu kwamba hiyo ni nafasi ambayo Mungu anakupa ili uweze kutubu. Fahamu kwamba ndugu yangu, wakati ambapo unaendelea kuongeza mwaka na mwaka, sio kwamba Mungu ndugu yangu amekupendelea, sio kwamba ndugu yangu Mungu amependelea na anafurahia na maisha yako, sio kwamba Mungu anafurahia na maisha yako kwa unafanikiwa katika maisha ya dhambi, lakini fahamu kwamba huo ni uvumilivu wa Mungu. Mungu anavumilia ili uweze kutubu. Usisubiri mpaka uvumilivu wa Mungu ufike mwisho juu yako, kwa sababu hakutakuwa na nafasi nyingine ya kuponywa. Usisubiri mpaka wakati ambapo roho yako inatoka, kwa sababu ndugu yangu, fahamu kwamba hakuna nafasi ya pili tena baada ya kuondoka hapa duniani ambapo unaenda kwenda kuokolewa. Utaenda kulia na kusaga meno huko katika magereza ya kuzimu, lakini hautaweza kuokolewa. Utakuwa kama vile yule tajiri ambaye alikuwa anafurahia maisha ya anasa na starehe hapa duniani na kupuuzia na kuwadharau watumishi wa Mungu kama vile Lazaro ambaye alikuwa anamlisha kwa makombo chakula ambaye anaanguka katika meza yake. Alikuwa anapuuzia na kudharau kama vile watu wa kipindi cha Nuhu walikuwa wanamdharau Nuhu. Lakini tunasoma kwamba Biblia kitabu kile cha Luka sura ya 16 sura ya 19 unasoma yule tajiri alienda akashuka huko kuzimu mahali pa mateso, lakini alienda kutamani nafasi nyingine hata moja. Alitamani alilia tone la maji. Maana alitamani nafasi nyingine ya kuokolewa, alitamani kuja kusikia Injili, alitamani kuja kutubu, alitamani nafasi nyingine ya kuweza kutengeneza maisha yake. Lakini tunasoma ya kwamba hakuna nafasi nyingine ya pili kule, kwa sababu yule tajiri alilia, lakini hakupata nafasi nyingine ya kutubu na kuokolewa. Na alitamani hata aje basi ahubirie ndugu zake, lakini hakuwepo na hiyo nafasi nyingine tena. Kwa sababu ndugu yangu, hiyo fahamu kwamba nafasi ni moja ya kuokolewa, na nafasi tunaokolewa tukiwa hapa duniani. Nafasi ni moja ambayo ndio hii ambayo tunayo hapa duniani. Baada ya kufa hakuna nafasi nyingine ya pili huko. Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania sura ya 9:27 kwamba mwanadamu ameandikiwa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Hakuna nafasi nyingine. Hajalishi huku duniani utakuombea maombi aina gani, hakuna nafasi nyingine ya kwenda kuokolewa kule. Kwa hiyo unapaswa leo kuweza kuhesabu uvumilivu wa Mungu kuwa ni nafasi ya wewe kuokolewa, kwa sababu Mungu anakuvumilia, kwa sababu hataki upotee, hataki ufe na dhambi zako. Anasema katika kitabu cha Ezekiel sura ya 18 sura ya 23, je, mimi nafurahia kufa kwake mtu mwovu? Mungu afurahi kufa kwake mtu mwovu, kwa sababu wakati ambapo utakufa katika uovu ni uzuri kwa Mungu, kwa sababu ya kwamba Kristo alisema kwamba katika kitabu cha Yohana sura ya 8 anasema kwamba msiponisadiki mtakufa msiponisadiki ya kwamba mimi ndiye, mtakufa na dhambi zenu. Maana yake ni kwamba wakati ambapo unakataa kumkiri Kristo, unakataa kumwamini Kristo, unakataa kumpokea Kristo na kuishi katika maisha ya Kristo, unakataa kuishi maisha ya utakatifu, fahamu kwamba ukifa ndugu yangu, dhambi zako zitakufuata. Ukifa ndugu yangu, dhambi zako zitakufuata, na hakuna nafasi ambayo unaweza kaenda kutua au kuacha zile dhambi kule. Hivyo nafasi ambayo unayo ni leo, wakati ambapo unasikia Injili. Fahamu kwamba Biblia inasema sawa wokovu ni sasa. Usubirie mpaka kesho, kwa sababu kesho hujui ndugu yangu. Usubirie mpaka wakati mwingine, kwa sababu huu ndio wakati ambao Mungu anakupa. Usubirie kwa sababu wakati wote hujui neema ya Mungu inaweza kuondoka juu yako. Hujui kwamba neema ya Mungu inaweza kuondolewa juu yako. Hujui kwamba uvumilivu wa Mungu unaweza kufika mwisho juu yako wakati wote. Na uvumilivu wa Mungu ukifika mwisho, hakuna nafasi nyingine tena. Haijalisha kwamba utakuja kulia. Wana wa Israeli walitamani, walilia, waliomboleza, lakini uvumilivu wa Mungu ulikuwa umefika mwisho juu yao. Watu wa kipindi cha Nuhu walikuja wakitaka kuingia katika mlango wa safina, walilia na kuzunguka na kutaka kuingia katika mlango ule, lakini Mungu alikuwa ameshafunga ule mlango. Na Kristo anasema kwamba kuja kwake itakuwa kama nyakati za Nuhu. Anasema kwamba kuja kwake kurudi kama nyakati za Nuhu. Ndivyo alivyofananisha kuja kwake Yesu Kristo hapa duniani. Hivyo anasema kwamba tujitahidi kuingia katika mlango ule mwembamba. Anasema kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 23-24. Anasema jitahidi kuingia katika mlango ule mwembamba. Kwa maana naambia kwamba wengi watakuja kutaka kuingia, wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nani wenyewe mkaanza kuja na kubisha na kusema, Bwana tufungulie, yeye atasimama na kuwajibu, ondokeni kwangu ninyi wote mtendao maovu.
Hivyo basi fahamu kwamba wakati ambapo wa kuingia kwenye mlango huu ndio nafasi ya kuweza kuingia katika mlango wa safina kabla mlango hujafungwa, kwa sababu wakati ambao mlango utafungwa, mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, Kristo atakaponyakua watu wake, wakati ambapo mlango wa neema utakuwa umefungwa kwa mataifa, hakuna nafasi nyingine ya kuokolewa tena. Na fahamu kwamba ndugu yangu, wakati ambapo tunaishi ndio wakati ambapo mlango utaenda kufungwa muda wote na saa yote, kwa sababu dalili na ishara zote zinaonyesha kwamba Kristo yuko mlangoni. Kristo wakati wote parapanda italia, wakati wote Wakristo waliolala sasa watasikia sauti ya parapanda, wote watafuliwa na wataungana na wale walio hai, wote wataungana na wale ambao wapo hai kutamlaki Bwana Yesu mawinguni. Hivyo fahamu ya kwamba ndugu yangu, fahamu kwamba kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, watu ni watu waliopona, watu waliosalimika katika ile hukumu ni watu wachache tu. Watu wa kipindi cha Nuhu, watu 8 waliokolewa kati ya mabilioni ya wanadamu ambao walikuwa wanaishi duniani. Na fahamu kwamba Mungu hana upendeleo. Kama Mungu ameweza kuangamiza wanadamu wa zaidi ya bilioni 10 katika kipindi cha Nuhu, watu waliangamia, watoto, wanawake, wanyama na viumbe vyote. Mungu aliwaangamiza, aliwafutilia mbali wote, wakafutilia mbali, wakabakia tu Nuhu na familia yake. Na kama Mungu aliweza kuangamiza mji ule wa Sodoma ambao ulikuwa umejaa mamilioni ya watu, wakaokoka watu 3 katika ule mji. Fahamu kwamba huyo Mungu hajawahi kubadilika. Ndiye ambaye anakuja kuhukumu dunia kama nyakati za Nuhu. Na zaidi ya yote ni kwamba hii dunia haitaangamizwa tena kwa maji, bali itaangamizwa kwa mapigo 7, ambapo unasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 16, ambapo Mungu ataipiga hii dunia kwa mapigo 7. Fahamu kwamba itakuwa ni nyakati ambazo tunakulia na kusaga meno. Wanadamu watatafuta mauti, lakini mauti itawakimbia katika nyakati hizo. Hivyo fahamu kwamba wakati ambapo tunaishi ni wakati wa kuingia katika mlango wa safina. Siendelee kupuuzia na kudharau injili ya Kristo, kwa sababu wakati wote, saa yote, mlango wa neema unaweza kufungwa. Mlango wa neema unaweza kufungwa, ndugu yangu. Hivyo katika siku ya leo, nenda katafakari maisha yako. Tafakari tena ndugu yangu, wakati ambao unaishi, ili upate kuingia katika ile njia nyembamba endayo uzimani. Kwa sababu ni wachache tu ambao wataenda kuokolewa, wala ambao wamekubali kukana nafsi zao na kuachana na ulimwengu, kuachana maisha ya dhambi, kuachana fashion za dunia hii, kuachana mitindo za dunia hii, kuachana wala ambao wameonekana kwamba ni washamba. Bali leo uwe mshamba ili uweze kuokolewa, ili uweze kuingia katika njia ya uzima. Kwa sababu Biblia inatuambia katika kile kitabu cha Isaya sura 35 mstari wa 8, sema hapo patakuwa na njia kuu, nayo itaitwa ni njia utakatifu, wasiosafi watapita juu yao, lakini itakuwa kwa wale wasafiriwa. Japokuwa wajinga, lakini watapotea katika hiyo njia. Kubali kwa mjinga, maana hautapotea. Kubali kwa mshamba, wakati ambapo unaamua kustiri, wewe mwanamke unaamua kustiri mwili wako, wakati ambapo unakataa mapambo ya dunia hii, wakati ambapo unaishi kama Mungu alivyokuumba, wakati ambapo unajistiri mwili wako, fahamu kwamba utaonekana mjinga na mshamba katika dunia hii, utaonekana kwamba uenendi na wakati, lakini fahamu kwamba hautapotea. Japokuwa atasema mjinga, lakini ile inasema kwamba hautapotea, kwa sababu umeamua kupita katika njia ya uzima, umeamua kupita katika hiyo njia nyembamba ambapo mwisho wake utafika uzimani. Lakini wengine ambao wameamua kuingia katika njia yao, hizo njia zao zitafika mwisho wake ni njia za mauti. Hivyo anasema neno la Mungu. Kristo anasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 13, anasema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, kwa maana mlango ni mpana na njia ni pana ndio potevuni, na wengi wanaingia kwa mlango huo, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga ndio uzimani, wachache ambao wanaingia. Bali kwa miongoni mwa wale wachache ambao wataenda kuokolewa katika nyakati hizi, kwa sababu ni watu wachache tu ambao wataenda kunyakuliwa, kama ilivyokuwa nyakati za Nuhu, kama ilivyokuwa nyakati za Sodoma, ndivyo ilivyo katika nyakati za kurudi kwa Kristo. Ni watu wachache ambao wataenda kunyakuliwa, wale ambao wamekubali kuingia katika njia nyembamba, wale ambao wamekubali kuachana na maisha ya dunia, wale ambao wamekubali kuamua kusalimisha maisha yao kwa Kristo na kuishi maisha ya Ukristo, na kuishi maisha ya kuikana nafsi zao, kuishi maisha ya kuikana ulimwengu, hao ndio ambao wataenda kuokolewa. Lakini wewe ambao bado unaendelea kupuuzia na kudharau injili, Mungu bado anakupa nafasi, na hii leo tena Mungu anakupa nafasi ya kusikia maneno haya, ili uweze kwenda kutafakari maisha yako, ili uweze kuamua kutubu, kwa sababu Mungu anakupenda na hataki upotee. Wakati wote ambao utaamua kugeukia Kristo, Mungu ni wa neema. Yeye anasema kwamba mtu akigairi njia zake, akiamua kugairi njia zake mbaya, akiamua kurudia Mungu wake, Mungu mwenyewe anasema kwamba katika yote aliyotenda hatakumbuka hata neno moja, halitakumbuka hata neno moja. Sehemu nyingine anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera,
itakuwa nyeupe kama theluji. Hivyo amua kuachana na dhambi zako, kwa sababu wakati ambao unaamua kugeuka na kuamua kuachana na dhambi zako, Mungu ataangalia wingi wa dhambi ulizozifanya. Hajalisha kwamba umetoa mimba kiasi gani, hajalisha kwamba umezini kwa namna gani, hajalisha kwamba umewaua watu wangapi, hajalisha kwamba umefanya machukizo, umebadilisha maumbile yako, hajalisha kwamba umefanya kila namna ya uchafu, lakini neno moja Mungu anataka kwako. Anataka tu uamue kugeuka na kutubu na kusema kwamba basi mwisho, kuanzia leo mimi na ulevi mwisho, kuanzia leo mimi na washerati mwisho, kuanzia leo mimi na maisha ya dunia mwisho, kuanzia mimi na mavazi yao kaba mwisho, kuanzia mimi na mambo yote na mapambo ya dunia mwisho. Unaondoa vitu vyote, unaenda kuchoma moto, unamgeukia Kristo, na Yesu Kristo anakupokea na atakupa Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu ataingia ndani yako, atakutia muhuri, na yeye mwenyewe atakusaidia kuishi maisha ya utakatifu, kuishi maisha ya kushinda ulimwengu. Hawezi kushinda ulimwengu kama hujampokea Kristo ndani yako. Hawezi kushinda ulimwengu kama hujaamua kumpokea Yesu Kristo. Yesu Kristo pekee ndiye ambaye ni mshindi wa ulimwengu. Yeye mwenyewe alishinda ulimwengu, alishinda dhambi. Na hivyo basi wale wote ambao wanampokea na kumwamini Kristo, wote pia wanapewa uwezo wa kushinda ulimwengu na kushinda dhambi zote. Kwa hiyo ndugu yangu, muamini Kristo katika siku ya leo. Amua kumfuata na kumpokea ndani ya moyo wako. Yeye atakupa uwezo wa kushinda dhambi na kushinda ulimwengu na kuweza kuishi, kutembea katika njia ya Mungu. Mwisho utakuwa umeokoka na hukumu ya Mungu ambayo inakuja mbinguni. Na Mungu akubariki. Baba, ninakushukuru, nasema asante kwa neema yako na fadhili zako. Asante kwa wema wako. Asante Bwana kwa maneno ambayo umeachilia katika wakati huu. Ninakushukuru kwa maneno ya uzima ambayo umepitisha katika kinywa changu. Ninakuomba neema yako kwa yote ambaye ataenda kusikia, yote ambaye anasikia hata sasa neno hili. Nakuomba ili neno lisipate Baba kwenda bure, bali liweze kwenda kufanikisha mapenzi yako, kwa sababu umesema kwamba neno lako ni kama vile mvua inavyoshuka kunyeshea ardhi. Umesema kwamba haitarudi bure, bali itachukua kila kilichopo katika ardhi. Na najua kwamba mioyo yetu ni mashamba. Nakuomba neema yako kwa moyo wa huyu mama, huyu mtoto, huyu binti, huyu kijana, yote ambaye anasikia neno lako, yote ambaye neno lako limeangukia ndani yake, na kuomba Bwana Yesu hilo neno likapate kuweza kumbadilisha, hilo neno likapate kuweza kumfungua katika vifungo vya giza. Nakuomba neema ukamjalie neema wokovu, akajue siku ya leo kwamba umemvumilia kwa muda mrefu, aweze leo kugeukia kabla uvumilivu wako hujaondolewa, kabla uvumilivu wako hujaondoka juu yake. Ninakuomba ukamjalie Bwana katika siku ya leo, naye akapate kufungua moyo wake, naye akapate kupokea katika siku ya leo, aweze kuingia katika ufalme wako. Ninakurudishia sifa na utukufu, maana unastahili wewe. Katika jina la Yesu nasema asante kwa upendo wako Bwana Yesu. Amen.